Bro. Eh, bro. Eh, niko Kidale jo. Unasema uko njaa nini? Eh, niko njaa mbaya mara. Ya, alafu ulikuwa unataka kula nini? Eh, nasikia kukula nyama nyama hivi. Uko na donga ngapi bro? Eh, bro niko na chwani tu. Chwani? Jo. Ah, chwani pesa mingi bro. Eh, na hii tumia Kenya tokula nyama ya chwani kweli bro? Ayo chwani pesa mingi sana bro. Ah, wacha hizo. Tuende nikushow wewe. Kule peleke na rada bro. Kiongozi. Ah, chairman, niambie. Niko poa sana. Eh, niaje bro? Poa sana bro. Fiti. Karibuni. Eh. Niko fresh bro. Siku mingi. Siku mingi lakini sijapitia huko kwa mzee. Onekane siku mingi mwanangu aisee. Ulikuwa wapi? Mwanangu siku hizi nakwambia kupotea kwangu si dhambi lakini panya zimenisumbua sana. Panya? Eh, mwanangu panya zimenisumbua. Alafu fanya hivi. Nipimie. Ah, ngapi nikate brother? Pima ile yetu, ile panya siku hizi zimenisumbua, nipimie 50. Ah, sawa sawa mwanangu. Haraka aje ndugu yangu. Wapiga haraka, shukrani lakini nimeshukuru. Sawa, karibu mwanangu. Hausijapatia mihela yako. Ndio hii hapa. Ha, karibuni. Sawa, poa, shukrani bro pamoja. Safi, inshallah jo. Kiti, kazi. Sawa. Bro, umeona? Hey, kwanza ile kwa story kwa kile hapana. Bro, lazima tuwe kile panya na tukule nyama. Eh, hey, hey, manze gori jo. Gori.